wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama kengele itakayotokea kwa habari za michezo burudani. Hapa ndio nyumbani. Sebuna mambo vipi mdau wa soka, asante kwa ambaye tayari amesha subscribe, lakini pia kwa ambaye bado hujafanya hivyo, basi wakati ndo huu sasa ni kufundisha kitu cha kufanya ili siendelee kupitwa na taarifa zetu za kimichezo na burudani pale tu tutakapoziweka katika channel ipendo kabisa ya Bongo Extra TV. Lakini pia bila kusahau, ni vizuri ukatuandikia sehemu ya comments kuwa unatazama taarifa hii kutokea mkoa gani nchini Tanzania. Yes bwana, karibu tena katika dawati letu la kimichezo, tuangazie mambo ambayo yamejiri ndani ya nchi na nje ya nchi ya Tanzania. Bwana, siku ya leo ni siku nzuri sana kwa washabiki wa klabu ya mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans. Tunafahamu dirisha dogo la usajili liliweza kufunguliwa tarehe 16 Disemba na litafungwa mwezi huu tarehe 15. Zimebaki siku mbili dirisha dogo hili liweze kufungwa, na tunafahamu Dar es Salaam Young Africans waliweka wazi kabisa dirisha hili dogo la usajili wanakwenda kufanya usajili wa wachezaji watatu, na mpaka sasa Dar es Salaam Young Africans naweza nikasema wameshafanya usajili wa wachezaji wawili. Siku chache zilizoweza kupita waliweza kumtangaza moja ya mchezaji ambaye aliwahi kutumikia klabu ya Azam FC, hapa namzungumzia Muda asili yaya. Sasa siku ya leo wameweza kumtangaza moja ya mchezaji ambaye naweza nikasema ni moja ya mchezaji ambaye ana weledi mkubwa sana sana katika swala zima la soka, hapa namzungumzia Luis Jose Miquissone. Bwana engineers ameweza kuweka wazi kabisa kwamba wamemalizana na mchezaji huyu ambaye aliwahi kutumikia klabu ya Simba Sport Club, akaelekea pale nchini Misri katika klabu ya Al Ahly. Engineers siku ya leo ameweza kuweka wazi kabisa ya kwamba wamemalizana na Luis Jose Miquissone kwa asilimia 100%. Bwana, mimi nikumbushe tu ili siendelee kupitwa na taarifa zetu za kimichezo na burudani, make sure unabonyeza neno ambalo liko chini ya video hii linasomeka kama subscribe, lakini pia itatokea alama ya kengele utaminya ili kujihakikishia kupata taarifa zetu za kimichezo na burudani pale tu tutakapo ziweka katika channel ipendo kabisa ya Bongo Extra TV. Asante sana.